Iran imethibitisha kuwa imefanya shambulio la makombora likilenga Israel, ikiwa ni kulipiza kisasi kwa kuuawa kiongozi wa Hezbollah Hassan Nasrallah na wengine. Kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC kimetoa taarifa kupitia shirika la habari la Tasnim la Iran likisema kama jibu la kifo cha Shahid Haniye, Said Hassan Nasrallah na Shahid Nifroshan, tulilenga moyo wa maeneo yaliyokaliwa. IRGC imeionya Israel dhidi ya kuchukua hatua zaidi, ikiongeza ikiwa utawala wa kizayuni utajibu operesheni za Iran utakabiliana na mashambulizi makubwa. Shirika la habari la Fars la Iran liliunga mkono taarifa hizo, likifafanua kuwa shambulio hilo pia lilikuwa ni kulipiza kisasi kifo cha kiongozi wa Hamas Ismail Haniye aliyeuawa Julai 31 mwaka huu. IRGC imesisitiza kuwa shambulio lao limelenga maeneo muhimu nchini Israel na ikaonya dhidi ya hatua zozote za kisasi kutoka kwa Israel. Tehran ilithibitisha kuwa shambulio hilo limekamilika na kutoa onyo, jibu la kisheria, la kimantiki na halali la Iran kwa vitendo vya kigaidi vya utawala wa kizayuni vilivyohusisha kulenga raia wa Iran na maslahi yake limefanywa ipasavyo. Ubalozi wa Iran katika Umoja wa Mataifa umethibitisha kupitia mitandao ya kijamii kuwa jibu hilo lilihusiana na kile Iran inachokiona kama ukiukaji wa mamlaka yake ya kitaifa na Israel. Nchini Jordan, trafiki ya anga ilisitishwa kwa muda kulingana na shirika la habari la serikali, wakati Israel ikisitisha safari za ndege za kuondoka na kutua katika uwanja wa ndege wa Ben Gurion kwa tahadhari za kiusalama. Kaskazini mwa Israel, mashuhuda waliripoti kuona makombora kadhaa yakipita angani. Ukosefu wa utulivu katika maeneo karibu na uvamizi wa vikosi vya ulinzi vya Israel IDF nchini Lebanon usiku uliopita umeleta hofu, huku familia zikikimbilia kwenye makazi salama kote nchini humo. Hata hivyo, bado haijabainika kama makombora hayo yalirushwa na Hezbollah kutoka ndani ya Lebanon au yalitoka moja kwa moja kutoka Iran. Baraza la usalama la Israel linadaiwa kufanya mkutano wa dharura kwenye eneo la usalama la chini, yani banka, huko Jerusalem. Kwa upande wake, Marekani inachukua hatua za kuzuia baadhi ya makombora yanayoilenga Israel kutoka Iran ili kusaidia kuilinda, afisa wa ulinzi ameiambia CBS News. Afisa huyo amethibitisha ushiriki wa Marekani katika juhudi za ulinzi wa makombora, lakini amekataa kutoa maelezo zaidi kwa sasa. Kabla tu ya makombora kutoka Iran kulenga Israel, shambulio la risasi limetokea katika wilaya ya Jaffa, Tel Aviv. Polisi wa Israel wameripoti kuwa watu wasiopungua wanne wameuawa katika shambulio hilo. Hata hivyo, vyombo vya habari vya Israel vinasema idadi ya waliofariki inaweza kuwa imefikia wanane. Polisi wa Israel pia wamethibitisha kuwa washambuliaji wawili waliohusika katika tukio hilo wameshughulikiwa, ingawa taarifa zaidi kuhusu utambulisho wao